Mheshimiwa Rais Mama Samia alisema leo ni siku ya maombolezo. Watu wasifanye kazi, wasifungue biashara. Sasa Kariakoo wamejichanganya. Kariakoo wamejichanganya. Baada ya kuzingua zingua wameingia wenyewe wazee wa jeshi. Basi unaambiwa ndani ya dakika 5 maduka yamefungwa yote. Ni Kariakoo imezizima. Mimi niliwaambia jamani, niliwaambia kusikia. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 Kariakoo imepoa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akisema ukiwa jeuri wanaingia wenyewe wanajeshi. Wazee hapa kati kidevu lazima ukae. Sasa ndugu yangu, kuanzia leo kuwa na heshima na Tanzania. Mambo yale sio atusikia tu. Mimi nimwambie jamani, leo msifungui maduka. Leo ni maombolezo ya mzee wetu, kipenzi chetu, baba yetu Magufuli. Hawakuamini wakafungua maduka yao. Na hii ndio hali naona, hali yetu, hali kama unaiona sasa hivi hapa Kariakoo kumetulia, kumepoa. Yani hajulikani mtaa gani mzuri, mtaa gani mbaya. Umeona mambo kama haya? Umeona? Yani hamna mbabe wala hamna mtu yote. Umeona? Umeona vitu hivi? Hao wote wauni, lakini leo wametulia. Sasa fungua duka, wajeda wa kunyoosha. Umeona mambo haya? Yani leo wauza TV, wauza friji walikuwa kama wana wabeba nani kama yenga ya nguo. Yani mtu kabeba friji peke yake, wakati ikiwa ni siku ya kawaida akwambia anachoka si nini, lakini leo ilikuwa hatari. Leo umeona, leo kumepoa, kumetulia. Kumepoa kabisa. Yani hayajulikani kwamba tuna msiba kubwa sana na pale mwendokasi. Mji umepoa kabisa. Hawa ndio wanajeshi wajeda. Ndio kujua wajeda wakukute, utafurahi na roho yako. Umeshaambiwa leo usifungue. Leo usifungue, unafunguaje sasa? Basi ndugu yangu, mitaa imepoa kabisa, na mimi ndio mwenye mji wangu. Kariakoo yangu natamba hapa, hamna mtu yote wa kunizuia. Natamba tu, umeona hapo? Umeona Kariakoo ilivyo hii? Yaani kumepoa, kumetulia kabisa Kariakoo. Kariakoo imetulia kabisa. Mwaka leo ipopoa hiyo. Watu wanafunga maduka yao. Vijana kweli. Muona. Kariakoo imetakasa. Muona Kariakoo hiyo. Hao ni wahuni na matapeli. Endeleeni na biashara zenu kama kawaida. Nani Carlos? Ulinzi unaimarishwa, jeshi la polisi mnaona tutafanya doria kwa muda mfupi hapa eneo hili. Kwa muda wote fanyeni biashara zenu bila wasiwasi. Fungueni maduka, waambieni wenzenu waliofunga kwamba mkuu wa mkoa alikuwa hapa.